Hello, wapenzi, mambo vipi? Karibu sana sana. It is Halo Style. Karibu tuangalie Mishono Classic. Mishono inayokwenda na wakati. Kama ni mara yako kwanza mpenzi mtazamaji kukutana na channel hii, tafadhali subscribe, like, comment hapo chini, share na wengine waweze kuona. Tafadhali mpenzi mtazamaji like video hii ili tuweze kujua ni aina gani zaidi ya video mnapendelea, tuweze kuweka kwa wingi. Karibu sana sana, it is Halo Style mpenzi mtazamaji. Tuangalie video nzuri za mishono ambayo natumani kila mtu atapendwa nazo nayo. Na tafadhali angalia video hii hadi mwisho ili uweze kupata test mbalimbali za mishono ambayo ni mizuri sana na kupata idea jinsi gani kudizain kitambaa chako katika style mpya na ya kisasa kabisa. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika channel yetu ipendwa, tunashare kila siku video mpya na nzuri kabisa za mishono classic, mishono inayokwenda na wakati, dizaini mpya zinazotoka kila siku, zinazobamba kila siku. Utazipata hapa, it is Halo Style. Hivyo tafadhali subscribe katika channel yako hii pendwa, komenti hapo chini kwa maoni ya ushauri, tunasoma komenti zote na tunazijibu kama inavyotakiwa. Hivyo usisite kucomment kwa chochote unachokipenda, share na wengine pia waweze kuona. Karibu sana, it is Halo Style mpenzi mtazamaji. Na baadhi ya video mbalimbali ukisearch tu hapo it is Halo Style utaletewa list. Pia katika mitandao mingine ya kijamii, Facebook tuna magrupu ambayo ni mishono mipya vitambaa, tunashare kila siku mishono mipya na mizuri. Vile vile TikTok utapata kama @yahoo it is Halo Fort, tafadhali tu follow huko, utaona design mbalimbali nzuri na pendwa kabisa za mishono kila siku. Asante, angalia video hii hadi mwisho. Pia usisahau kulike na kusubscribe. Enjoy.